Caca, Jumbo. Jumbo. Caca. Jumbo. Jumbo, caca. Caca. Shemeli, samahani, samahani sana. Kaka Jumbo nimekuta. Ana, ametoka. Tumekelekea wapi? Kwani wewe hujui kama ana kazi zake za usiku? Kazi za usiku? Huwa anatoka anaenda kufanya kazi zake za usiku. Sifahamu, kaondoka muda mrefu sana. Ameondoka muda mrefu na sidhani kama atarudi. Vipi? Vipi? Dampton. Bila shaka wewe mpenzi wangu, si ndio? Unaitwa na mzee Mtuta. Shemeji. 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 Unaenda wapi sasa? Atarudi. Atarudi, usiwe na wasiwasi.